Klabu ya Simba ya mwakani huenda ikawa klabu kubwa kuliko ambavyo ilivyokuwa katika misimu yote iliyopita, lakini hii yote inakuja kutokana na usajili ambao wanaofanya hivi sasa. Na kwa mara hii Simba imepania kumsajili nahodha wa Vipers ambaye mwenye asili ya Uganda. Na katika kuimarisha timu yao, Simba SC imetajwa kuwa hivi karibuni itakamilisha usajili wa nahodha wa timu hiyo ya Vipers ya nchini Uganda, kwa jina ambaye anaitwa Milton Karisa, kwa kandarasi ya miaka miwili. Na imeelezwa kuwa Karisa ana uwezo mkubwa wa kucheza nafasi tatu za juu kama winga wa kulia pamoja na kushoto, lakini pamoja katika nafasi ya katikati, na nafasi ambayo anaihudumu ambayo anaiweza zaidi ni kushambulia kutokea kulia, na anatumia mguu wa kulia pia. Lakini nahodha huyo ambaye mpaka sasa klabu yake Vipers inatambua kuwa ataondoka kwa sababu mkataba wake umefikia ukingoni na hajaonesha nia ya kusajili ama kubakia kwenye klabu hiyo. Na katika msimu huu amefungia timu hiyo mabao 9 pamoja na kutoa assist 5. Lakini aidha mchezaji huyo ameeleza kuwa Simba ni klabu kubwa, hata yeye ana shauku ya kuona mchakato huo unakamilika, na ambapo amesisitiza kuwa hawatoangusha ala ama hatoangusha wakifanikiwa kupata saini yake. Mchezaji mpaka anafikia hatua ya kutaka yeye mwenyewe kusajiliwa. Sidhani kama baadaye tutasikia kwamba Simba ameshindwa ama ameshindwana mchezaji huyu, kutokana hata yeye mwenyewe pia ameonyesha kiu ya kutaka kuwa miongoni mwa wachezaji wa timu hiyo, kwa sababu ukilinganisha Vipers na Simba ni timu mbili tofauti ama daraja mawili tofauti. Simba sasa ni kubwa katika taswira ama katika ramani ya barani Afrika, ambayo imeshuka kidogo kwa kuingia katika michuano ya shirikisho, lakini hiyo haifanyi Simba kuwa timu ndogo, na wachezaji wengi ukiwauliza wanatamani kuwa miongoni mwa wachezaji wa kikosi hicho. Kwa hivyo tuone mchezaji huyu atakapokuja Tanzania atakiwasha, ama itakuwa tu kama wale wengine ambao wamepita majina makubwa lakini mguu hauna kitu. Tunaelekea kwa mechi kupitia kwa YouTube katika usajili huu ambao Simba anaenda kufanya. See you next time.